Nataka nichukue kwenye nini kwenye video kwanza nione unafanyaje kazi. Ndio ndio hapa nakuja hivi. Okay, hapo nachanganya mchanga na cement. Unajua ni kitu cha kawaida lakini kwingine sio cha kawaida. Imerahisisha baada ya kukanyaga kanyaga kanyaga inapiga tu yenyewe na ina flash inachanganya. Yaani unaona? Eh. Hii ndio tofali yenyewe. Ah. Okay. Tofali nipi? Yaani inatakiwa iguse hapo. Okay. Hii iguse hapo. Ah, okay. Kwa hiyo igusa hapa hii. Eh. Ah. Kwa hiyo inakuwa na ganami za titi. Okay. Ali me camerica. Wow. Utafikiri rahisi ukiangalia.